Kigamboni, oye! Mheshimiwa Ndungulile, oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, nimeletwa hapa kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, barabara hizi ambazo tunazikagua, lakini vile vile Mheshimiwa Ndungulile amekuwa akisemea changamoto za kivuko pale mnazozipata wananchi wa Kigamboni, na penyewe nitaenda tatafuta suluhu ya changamoto ambazo zimekuwa mkizipata pale mnapovuka. Ndugu wananchi, Kigamboni kwenye mikakati ya serikali, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua kwamba Dar es Salaam na takwimu za sensa za mwaka juzi 2022 wana Kigamboni mtembee kifua mbele mkijua serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenye upande wa miundombinu tumejipanga kuifanya Kigamboni iwe ni ya kisasa. Changamoto za mvua za El Nino sio kwa wana Kigamboni peke yenu, ni nchi nzima. Miundombinu imeharibika mikoa yote. Lakini pamoja na changamoto za mvua za El Nino, kwanza ningependa mfahamu wana Kigamboni pamoja na Watanzania wote, katika kumbukumbu zetu hapa nchini hatujawahi kupata mvua kama mvua ambayo tunaiona safari hii. Mvua za vuli zimeunganika na mvua za masika, lakini zimenyesha kwa kiasi ambacho hatujawahi kukipata katika kumbukumbu za nchi yetu. Niwashukuru wana Kigamboni pamoja na Watanzania kwa subira ambayo mmeendelea kuionyesha, lakini pia niwahakishie pamoja na changamoto hizi hakuna barabara ambayo itaharibiwa na mvua za El Nino tukashindwa kurudisha mawasiliano ya kawaida. Angalau shughuli za kiuchumi na utoaji huduma za wana Kigamboni pamoja na Watanzania, hakuna barabara, iwe ni ya kitaifa iwe ni ya mkoa, ambayo inasimamiwa na TANROADS ambayo itakatika mawasiliano tukashindwa kuirudisha kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameiwezesha TANROADS kupitia kitengo cha dharura. Ndio maana juzi mawasiliano yalipokatika hapa, nikushukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa na niwapongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na idara ya matengenezo inayoongozwa na Dr. Christina Kayoza ambaye yuko hapa pembeni ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mlikesha kuhakikisha mawasiliano yanarudi, hata kama ni kwa tabu tabu, lakini angalau mwananchi wa Kigamboni ukitaka kwenda maeneo mengine ya Dar es Salaam, ukienda kwenda kuemea, angalau hata kama barabara inapitika kwa shida, angalau kuwe kuna uhakika kwamba utatoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Nimekuja kwanza kuhakikisha maeneo ambayo yalikuwa yamekosa mawasiliano tunayatengeneza, muendelee kuwa shughuli ziendelee kama zinavyoendelea bila mkwamo. Lakini tunajipanga na tumefanya tathmini, mvua zitakapokatika sasa ndipo tutaenda kwenye kurudisha miundombinu kwa namna ya kudumu. Kwa hiyo nitakapoenda mpaka Mwasonga, maeneo ambayo yana mikwamo wakandarasi tawaleta warekebishe ili muweze kwenda mpaka Mwasonga na wa Mwasonga waweze kuja huku. Lakini habari iliyo njema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mahitaji makubwa ya ujenzi wa barabara nchi nzima kwa kiwango cha lami, nilipokuja kama Mheshimiwa mkuu wa wilaya Halima Bulembo alivyosema, kipindi kile nilikuja kabla hatujapata mkandarasi na kusaini naye, lakini Mheshimiwa Rais ametoa kibali, tumesaini na mkandarasi Estim na ameanza kumobilize mitambo kujenga barabara kilomita 41 kiwango cha lami. Na barabara hiyo itaanzia hapa ambako tupo kuelekea Mwasonga. Sasa Mheshimiwa mbunge, kipindi kile nilipokuja nikiwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Halima Bulembo, mkaomba kwamba barabara hii kilomita 41 itaishia njiani. Na mimi barabara hizi sio kwamba mimi ndiye natoa fedha, mimi ni jumbe. Nikienda ziara wananchi mkasema hapa tunahitaji karavati, tunahitaji daraja, tunahitaji kujengewa lami, ninarudi kwa Mheshimiwa Rais Samia namwambia, bwana, kule Kigamboni nilikuwa ziara, wananchi wanaomba 1, 2, 3 wakiwemo na mbunge wao.
Kipindi kile nikawaambia tukiwa kule Aviki ambako eneo la Cheka ambako kinaishia kilomita 41. Mheshimiwa mbunge alivyoomba kuongezewa kilomita 10 ili barabara mzunguko ukamilike, nikasema nitaenda kwa Mheshimiwa Rais nimfikishie ili ombi la wana Kigamboni. Nimewaletea habari njema. Mheshimiwa Rais amelizia pamoja na kilomita 41 tuongeze 10 ziwa 51 ili barabara hii itakapojengwa ikamilike mkanda mzima. Rais Samia oye! Dungulile oye! Mheshimiwa Waziri, mimi nisipoteze muda. Kila moja hebu atupe macho huku ambako ndiko maji yanatokea. Mtaungana na msemo wa mkuu wa mkoa, Dar es Salaam hatuna mafuriko ila tumeziba njia za maji. Ukiangalia nyumba ile pale mbele, iwe imepimwa na serikali ama haijapimwa na serikali, pale iko kwenye mkondo wa maji. Ukiangalia pia ukuta, ukiangalia hapa, upo kwenye mkondo wa maji. Ukienda hili bonde lote huko pia utaangalia, utakuta nyumba zipo kwenye mikondo ya maji. Sasa tukitoa elimu leo, wapo watu ambao wanadhani tunatania, lakini ni elimu ya kweli. Hilo ni jambo la kwanza Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam inahitaji kufumuliwa upya kwa kile kinachoitwa storm water system. Dar es Salaam ina mifumo ya maji ya mvua, na wapo wananchi waliojenga juu ya mifumo ya maji ya mvua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunahitaji kuwa na timu maalum ituonyeshe ramani ili tuweze kuokoa kizazi cha Watanzania wengi ambao wanaweza kufa kwa sababu ya siasa nyepesi nyepesi za kwetu viongozi. Tukitaka kutibu, Mheshimiwa Waziri, tunahitaji tuumie kidogo kwa mwaka huu ili mwakani tusiue watu. Barabara hii Mheshimiwa Waziri inabeba watu wengi sana. Kuna kata takriban 3-4 ambazo zinategemea barabara hii. Tuna viwanda vikubwa zaidi ya 10 ambayo inategemea barabara hii. Na tuna eneo kubwa la uwekezaji ambalo linategemea barabara hii. Barabara hii inapitisha magari zaidi ya 1,000 ya ujazo mbalimbali, makubwa na madogo. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana kwa wananchi wa Kigamboni. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais alipokuja hapa kuvunjua mradi wa maji, niliomba barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami. Na tumepambana katika barabara ambazo zimepitishwa ni pamoja na barabara hii. Barabara chache ambazo zimetiwa saini ni pamoja na barabara hii. Mheshimiwa Waziri, utakuja kuwaambia wananchi kazi ya ujenzi inaanza lini. Wewe ndio mwenye dhamana hiyo.